thank you Bye. Uh -huh. tuombe kwa jina la mungu baba mwana na roho mtakatifu baba mwema wa milele mungu mkubwa wa mapendo baba mtakatifu na mwenye uwezo yote tunakupigia asante aksanti mwa siku ya mungu inayoondokea chini ya nafsi yetu kwa nema tunayofaidikia ya kukaribia kwako wewe na kufungua mioo zetu kwako kwa nyakati hizi ambapo tunatamani kukuabudu kukutukuza na kukusifia tunakupigia aksanti inayoondokea chini ya nafsi kwa yote unayotimiza kwajili yetu maneno ambayo tunafamia kuona na yenye hatuwezi kuona tunafamia kama vitu vyote hivi vinasaidia kwa wema wetu maana wewe ni mungu wa mapendo baba ambaye anatamani kuokuwa watu wote baba anayewapenda watu wote na baba anayetamani kutubariki tena mwa siku ya mungu aksanti kwa nyakati ya nema ambayo unatutimizia tunakukaribia na kupitia video hii na moyo wenye kujaa tele na unyenyekevu kadiri mtoza kodi katika hekalu tunakuelezea mwenye uwezo utulie kwa jili ya sisi wenye kuwa watenda zambi na utuesabilie haki kupitia damu ya mwana wako bwana wetu yesu kristu utatamani siku ya mungu mungu wa wezo yote kutufundisha na urusu kama neno lako baba wa milele epate fasi katika maisha yetu ya imani neno hii itusaidie kwa kukomaa kwa mfano wa yesu na tupate kwelekea kwenye kuwa kifukuzio cha imani yetu na otuwa yenye kuwa na wakiko tunashirikiana katika ushirika wa kindugu na wandugu na wadada wa kanisa na watumishi wenye kuwa katika utumishi tunaombea watoto wa somo la jumapili tunaombea wenye kuwa katika somo la udhabitisho na kwa upekee tunawabarikiwa vijana wetu tunamwombea kila mwanamemba wa kanisa na zaidi wenye kupigwa na vilio mwai nyakati ambayo tunaishi tatizo ya afia duniani mzima hatutachoka kukuelezea kuja utusaidie kuja usaidie wakaji wote na kuja usaidie ulimwengu na kama inawezekana baba uondoshe mbali nasi magonjwa iyi na tunakuomba uongoze kazi yote toka mwanzo mpaka mwisho ya ibada takatifu hii na utupatie usikilivu kwa neno lako na neno lako hii iwe kadiritaa kumiguu yetu tunaombea nchi na tunawaombea pia wenye mamlaka wetu tunawakumbuka wote wanaojitoa kwa uzima wa wengine wanaotoa maisha yao kwa kutunza wengine na kuwasaidia wengine baba tunatazama kazi yao na pendekezo kubwa na tunakuelezea baba ikiwezekana uwapatie wapatie nao utajiri kubwa na tunakuomba uongozi kazi yote toka mwanzo mpaka mwisho wa makutano iyi na kwa upeke tunawakumbuka pia wapenda wetu wa muju wa ngambo tunafamiya kama mwa siku ya mungu anajiunga nasi kupitia kuzuriwa huku ututimizie mengi na mazuri katika ushirika na yeye mtume mkuu utukubali mujina la yesu kristo amen Wapendua, katika bwana wetu yesu kristo wapenzi wa ndugu na wadada na watumishi waliotiliwa katika utumishi ndani ya shamba ya bwana wetu yesu kristu mwa siku ya mungu hii tunasikia neno la mungu katika enjili kulingana na yohane kusura yake ya kui na wa mbili na tano, mbili na sita. yesu akamwambia mimi ni ufufuko na uzima yeye anayeniamini hata anapokufa ataishi na kila mtu mwenye uzima na kuniamini mimi hata kufa hata milele unaamini haya kufikia hapa apendwa katika bwana tunafurahi mwa siku ya mungu ote pamoja ondokea nyumba zetu kwa nafasi ya neema ambayo mungu anatutimizia ya kusikia tena neno lake na hata kondoki mbali tupate mara tena kushirikiana msiku leo na tudisikie karibu na pembeni ya altari ya bwana ninawatakia kwa nyinyi ote siku ya mungu yenye kubarikiwa ime yenye kujaziwa na nguvu na furaa na pia na uodari. na kati ya kipimo ambacho tunacho kiishi ote pamoja siku ya mungu hii inatiliwa katika nyakati ya pasaka na tunachunga ndani mwetu mafikiri ambayo mtume wetu mkuu alitutangazia siku ya mungu iliyobaki muda wa shere kubwa ya pasaka na sisi tulipata ndani mwayo mkazo na tulivumbua ufahamu mupya na nazania tulichukua wote pamoja mpango japo yenye naweza kufika tuendelee na kuelekea kuukomo wa imani yetu na leo tutasemezea kuhusu imani kati ya ufufuku na tuliifata kondokea kinywa cha mtume wetu mkuu na sasa tumehalikwa kwa kuendelea na kuelekea tukuongojea jambo ya bwana wetu yesu kristo ni ya bei daima tupate makulitazama ndani yetu sisi wenyewe kwa kufamia kama tunaendelea tena na kuwa na imani katika ufufuko ujumbe ya ibada takatifu ya siku ya leo ni ifuatayo ufufuko wakeebwana na ufufuko wetu sisi wenyewe binafsi yayo ni uhakiko wa imani yetu na andiko ya biblia mbili naondokea ako inayofanya somei ya siku inakuwa katika uhusiano na mazungumuzo ya yesu pamoja na marta mbele ya ufufuko ya lazaro yesu anatia ufufuko katika ufafanuzi unaoambatana na imani ndani mwake ana ya marta ya kama ufufuko kuhusu uzima wa milele inaambatana na imani ndani mwake ni abei daima tupate kuachanisha ufufuko wa lazaro na ufufuko kwa uzima wa milele ufufuko wa lazaro ni kurudi katika maisha ya mwili lakini wakati tunaposemeza kuhusu ufufuko kwenye uzima wa milele pale tunaona mara moja ushirika wa milele pamoja na ye bwana yebwana yake pamoja na mungu pamoja na mwenye wezo yote. na kupitia mujiza huu uliotimizwa na yeye bwana kuhusu ufufuku wa lazaro na tunatia mkazo pale mamlaka ya mwana wa mungu ili atie wazi mamlaka ya upekee na kujitoa kwake mwenyewe binafsi na yesu alifika mkutumia hata misemo ya fatayo tunaondokea tunaondokia mokusoma wa makumi mbili na mmarakaraka na yayo inafika mukutuongoza kwa hali ya kujifunua pekee kwake mungu mwagano la kale katika kijiti cha moto wakati mungu aliposema na musa na kumwelezea mimi ndimi na kama muko na nyakati mnaweza kusoma katika kitabu cha kutoka kusura yake ya tatu na mstari wa kumi na ine na msemo wa yesu anayesema mimi na tunaweza tena te na kosoma nakame na wezeka na katika injili enjili na yoane na kusura yake ya sita na wa makumi tatu na tano. na mpaka katika enjili moja, moja ya yoane kusura yake ya mnane na mstari wa 1 na tunaweza kuchunga mpaka injili moja moja yoane wakati ule kusura yake ya kumi na mustari wa tisa na 11 imani katika ufufuko wa pendwa haiko maneno ya mchezo na kondokea wakati ule na ilikuwa inaleta shida kubwa katika shirika za kwanza ya wakristo haiko mpaka kulingana na ufufuko wa bwana na pia kwa ufufuko kwa namna ya jumla na kama tunatazamia katika injili barua ya kwanza ya paulo kwa korinto tutaona kama sura yake ya na tano na yayo imeitwa na kutayarishiwa kuhusu ufufuko na kondokea pale katika ile shirika ya wa korinto na mtume ye anapatikana mbele ya upinzani kuhusu ufufuko watu wanatia shaka na waamini awahaminiye kwa hiyo na kama tunatazama katika ile barua moja moja ya paulo mtume kuwa korinto kusura15 ya 15, na wa 12 naweza kuwasomea some ayo na kama munaikubali japo kama tunaubiriya kama kristo alifufuliwa katika wafu gisi gani wamoja kati yenu wanasema ya kama hakuna ufufuko wa wafu na niile shaka watu wanatia shaka wakubali na wanasema hatufike mukuelewa hiyo na tunaweza tena saa zingine kuelewa hali ama majibu ya wahamini wa ile shirika na kulikuwa wakati iliyopita kati ya nyakati yenye walikuwa wanajifunza ufufuko wa bwana na ufufuko kwa namna ya jumla na wakati yenye yayo ilipitikana kweli ufufuko wa bwana wetu na muda wapo watu wengi wale walikuwa washuhuda wakweli wa ufufuku wake bwana walikuwa wamekwisha fariki na pia na dini la wakristu ilikuwa inakomaa kulikuwa kuzaliwa kwa shirika mpya lakini shirika zote zile azikuondokee kwenye shirika ya kwanza ya yer, yerusalema ni hivi yeye mtume paulo anajibia na kulingana na ile hali mpaka katika ile barua moja moja ya kwanza akizungumzia mpaka ili katika ile sura yake ya kumi na tano lakini mstari ya kumi na moja na yeye mtume anaongoza shirika kwenye ushuhuda ya wenye kristu aliyekutanana nawo na amegusika ndani mwake kwa kuona ya kama watu wanaitazamia kama ni ushuhuda wa uongo na yayo haiko maneno ya kweli gisi gani basi tunaweza kuelewa majibu hali ya wanafunzi wake bwana na mnaweza kukumbuka ya kama mda wa ibada takatifu ya kazi tano takatifu na wanafunzi walikuwa na oga kuhusu maneno ambayo waliishi peke yao iliwapatia oga na walisemezeana kati yao uovu inapata basi ushindi na watu wale walikuwa naoga. na oga na mara moja hawakukuwa tena na oga lakini wanashuhudia wenye juhudi na nguvu kuhusu ufufuko wake bwana na mnaweza kukumbuka wapendwa wangu wakati wanawatwala mbele ya kowani mkuu hawana na haya machoni mwao na kama munaweza kuyasoma katika matendo ya mitume kusura yake yaine na kumstari wake wa makumi mbili na kukaa kimya walisema kwa nini haifai kushuhudia na kusemeza maneno tuliyoiona na yenye tuliisikia na kulingana na na ufufuko wake bwana kama tunaenda mbali zaidi tukichunga mpaka ile matendo ya mitume kusura yake ya tano nangu mstari wake wa makumi mbili na tano, na, tano. na japo walitupiwa katika gerezani na wao walikuwa wenye kufunguliwa uru kwa hali ya mahajabu na malaika wa bwana na wale zamu walienda kuwalelezea makoani wa, makuu na wakasema kama hawanako tena na mtu aliwaelezea na weko katika hekalu na weko wanafundisha ni odari gani na walichunga odari hile maana walikuwa kweli washuhuda walikutana na mfufuliwa na walisemezeana tutachunga msimamo wetu japokuwa yenye naweza kufika hatutabadirika hata kisha kusulubishwa mpaka kuuwawa walibaki waminifu na sisi tulikutana naye na tulikutana na mfufuliwa wanafunzi walibaki waminifu na walibaki wenye haki kulingana na ushuhuda wao au na oga na yey mtume paulo anaenda mbali zaidi juu ya maneno haya wakati anaposema na kama sisi tunatia tumaini yetu ndani ya kristu mpaka katika maisha ya mwili hii mwana yake sisi tuko wahole na tumaini ile ni ya uhole na haiko tumaini ya afia na kama munaweza kuisoma nyumbani mpaka katika baruwa ya paulo ya kwanza kwa korinto kusoma sura ya15 kondokea mustari wa17 mstari wa19 yeye na na mtume asikose kutia hakikisho kwa kutia hatari yenye kuwa ko kulingana na hiyo na peke yake anaikaza katika mstari wa tatu ya barua ya kwanza hii ya mtume paulo kuwa corinto tukichunga sura moja moja hiyi ya 15 na basi tunaweza kujiuliza ulizo kwa nini mkristu atakuwa mwenye kulitia katika hatari hii na kwa nini mkristu atakubali basi kulitia mpaka mwile kimo kama hakika kristu hakufufuliwa kweli na kama yule mkristu asiaminie kwenye ufufuko wake mwenyewe binafsi na anatazamia ya kama ufufuko wake binafsi ni mafikiri tu na kwa bati mbaya wapendwa nje ya dini la wakristu na hata katika dini la wakristu ya siku ya leo ufufuko ya mwili wake bwana inatia tatizo na ufufuko huu imetiliwa katika shaka na maneno maana yake kukataa wala imani katika ufufuko na yayo inakuwa basi na matukio mara moja juu ya imani ya wakristo wameikana wala kuwa na imani ni kufika pia mukuangushka ni ukosefu wala kuchunga kwa imani ya wakristu vimeambatana na kama tuna imani katika ufufuko maana yake tunashika imani ya wakristu na kama tunatia shaka ufufuko mara moja ni kuanguka ama ukosefu wa imani ya wakristo maana kama ufufuko umetiliwa katika shaka na imani ya ukristo inapoteza tumaini lake katika usoni na hata uwezo wake wa kuokoa inafananishwa na nini basi ile imani ya bila imani katika ufufuko na, inaweza kufananishwa tu na vikundi vya kuadibisha watu na vinatembea vizuri lakini havina na ukombwe ya ukristu na sisi kadiri wa kristu ninawasi tuwe na imani katika ufufuko tushuhudie ufufuko huu na haiko tu mawazo lakini yayo ni ukweli tunaendelea na kuaminia katika ufufuko wake bwana na tunaendelea kuaminia katika ufufuko wetu wenyewe binafsi na ufufuko wa mwili wa bwana haiko maneno ambayo tunaweza kutazamia kwa namna ya kuwa kadiri halama maana na kuna mafundisho ingine inatamani kusema yayo haikuweza kutimilika na inafahi tu kuichugua kadiri halama hapana sisi tunaaminia kweli hiyo yeye alifufuliwa na ni wakati wetu sasa hivi ni maneno yangu na ni maneno yako ndugu yangu na ni maneno yako dada yangu na ni maneno yako mtumishi aliyetiliwa katika utumishi ndani ya kanisa bwana anatuuliza pia ulizo moja moja yenye iliulizwa kwa marto marta eti unaamini haya wapendwa eti unaamini kwenye ufufuko wa yesu na eti unakubali kama haiko ya kutazamiwa kadiri alama na hakika kulikuwa kufufuliwa kwa mwili wa mwana wa mungu eti unaaminia tena hiyo muda ibada takatifu hii kisha wakati ya pasaka eti unakumbuka tena kurudi kwa bwana yayo pia ni ya lazima wapendwa eti tunaendelea na kuamini kwenye ufufuko wetu binafsi bila imani kwenye ufufuko kitumaini chetu ni cha bure na matumaini kwenye uzima wa milele matumaini kwa uzima wa milele pamoja nabwana, yabure, na bwana ni ya bure haina nafasi yake haina na msingi wake na haiko kuwa hukumu lakini yayo ni ukumbusho lakini naweza kufika tena ya kama huku na kule tuko wazaifu na tumaini hiyo na imani hii katika ufufuko ipati mwa kuyumbayumba yumba nasi hatutasema ni nyuma zaidi haiko nyuma bwana yupo na yeye ni tayari kwa kutukaza kwa kutusaidia kwa kuwa karibu nasi kwa maneno inayohusu imani nani munaweza kuisoma katika injili ya marko kusura yake ya tisa, na mstari wa makumi mbili na ine na tubaki wenye tumaini na tukaye imara ndugu na dada watu wa mungu katika imani yetu katika ufufuko kadiri wanafunzi mnyakati yawo na tuwe wenye kiasi mana yake tusibadilishe msimamo wetu na tusiogope leo kusulubishwa lakini tushuhudie kupitia mafundisho tuliyoipokea mafundisho inayoandikwa katika injili inayoshuhudia ukweli wa ufufuko huu alifufuliwa kweli ninaamini katika ufufuko wa bwana na ninaaminia pia katika ufufuko wangu binafsi na yayo ni hakikisho ya imani yangu na kama kila mmoja wetu anaweza kuitangaza hivi na mwenye uwezo yote atubariki siku ya mungu hii na tunapata tena nafasi ya kuomba pamoja hata tokea nyumba zenu sala ya baba yetu yayo pia ni nema nema pia ya sisi kutubu na ya kuona makosa zetu isameyewe na yeye bwana na tunaondokea mkuya hata kama imani yetu inayumbayumba lakini tuombe msada kwake bwana atatukaza maana mungu yeye ni mapendo mungu yeye anatamani kutuokoa yayo inaruhusu usamee mapendo inafungua mlango wa usamee lakini haiko tu mpaka mungu lakini pia ni sisi na kwa namna hiyo wapendo wangu tunapasha kukomalisha ndani mwetu niya ya kwenda kunako nema ambayo mungu anatutolea na nia ya kupatanishwa na nia ya kuhurumiwa na nia ya sisi kutubu tukifamia ya kama zambi yayo inatutenga na yeye mungu na sisi hatuna na faida ya kuchukua tena urefu na yeye Bwana lakini ni kwa faida yetu ya kubaki katika ushirika pamoja naye siku ya leo ili kwa milele msiku ya kuja kwa mwana wake maana tunayaminia tutakuwa katika ushirika wa milele pamoja naye na kwa sisi kulitayarisha kwenye kitubio na usame wa zambi tutaimba wimbo ifuatayo tusimame ote na tuseme kwa moyo sala yenye bwana wetu aliyetufundisha baba yetu uliye mbinguni jina lako litakaswe ufalme wako uje mapenzi yako yafanyike duniani uko mbinguni leo chakula chetu cha kila siku utusameye makosa yetu kama tunave waliotukosea. Usituache usitwache kushindwa na vishawishi lakini utuokoe kwa yule muovu kwakuwa ni wako na nguvu na utukufu hata milele amen kristu mwana wa mungu aliye mzima zambi zenu zote zimesamehewa amani yamfufuliwa iwe pamoja amen baba wa milele na baba wa furaaksanti kubwa kwa kutupatia maratena mapendo yako mwa siku ya leo na kwa kutufungulia mlango wa usameyi na kwa kutukubali nyumbani mwako kadir, ma, m, japo sisi ni watenda zambi olituosha na kututakasa olitutakasa mokutupatia usameyi tunatamani kukupenda tena zaidi na tunatamani kushirikiana pamoja nawe karibu nawe kwa kushika kila mara nema ambayo natutolea kupitia toleo eli na mwana wako tunasema aksanti kwa bwana kwa toleo oyi na mara tena aksanti kwa usamehe aksanti kwa kututumia te na mitume ututimizie bwana mengi na mazuri utukubali mujina la yesu mwana wako amen tumshukuru bwana mwenye uwezo yote mungu wa mapendo tunapiga aksenti inayoondokea chini ya nafsi msho wa ibada takatifu hii aksenti kwa neno na faraja yako aksanti kwa ukumbusho tu mafundisho ya siku ya leo imani yetu kwenye ufufuko na sisi hatutayumbayumba yumba. sisi tumechukua mkazo ulitupatia nguvu mpya ulifanya upya ndani mwetu kitumaini na tunakuelezea baba tutajikaza peke yetu ili tupate kubaki wenye kiasi katika ushuhuda huu kadiri wani, wanafunzi waliokuwa mnyakati zao utusaidie katika mwenendo huu nawe pamoja nasi na hatua ya akiko kwenye kuwa ukomo kubwa siku ya kuja kwa mwana wako tunakupigia aksanti kwa kazi inayotimizwa na wandugu na wadada na kazi inayotimizwa na watumishi wenye kuwa katika utumishi mnyakati ya tatizo ya afya duniani mzima wanabaki waminifu kwako wanaungana nawe wakitume tokea nyumba zao na wanaendelea kufunga toleo na kupitia wema kwa ajili ya wema wa kanisa lako na wa wote na utatamani kubariki na kuleta tena furaha na nguvu nyingi kwa kusaidia kila mmoja mahali yanapopatikana tunatamani kuomba hapa kwa ajili ya wandugu na wadada hawa wanaoendea wengine katika tabu zao na katika mateso yao kwa kuwatwalia tena msada kadiri matunzo ya mwili na kadiri msada inayofaa baba wa milele kwa utajiri nao pia wabarikiwe tunamuombea pia mjane na yatima na tunaombea wenye kugonjwa na wenye kupigwa na vilio tunaombea kanisa na wakaji wote duniani mzima tunakuelezea baba santi kwa ujumbe uliotupatia siku ya mungu iliyobaki muda wa ibada takatifu ya pasaka iliyoongozwa na yeye mtume wetu mkuu kanisa yote mzima ibarikiwe duniani hapa hata katika mji wa ngambo tutimizie bwana mengi na mazuri utukubali mujina la yesu mwana wako amen nema ya bwana yesu kristu mapendo ya mungu na ushirika wa roho mtakatifu na nyinyi wote amen, amen. penzi ndugu na dada watu wa mungu nilitamani kuwaelezea hapa aksanti kubwa inayoondokea chini ya nafsi kwa nyakati muliotoa siku ya mungu iliyobaki kwa kufuata ibada takatifu ya mtume wetu mkuu munyakati ama msiku ya mungu ya pasaka na siwezi kukaa kimya muni rusu basi ni wapigi kwa wavijana wetu ndugu na dada wenye katika tatizo hii ya fia na wanajitoa tena mwili na nafsi na wanatumika daima pahali ya kifundi ili tufike basi mukuchunga mapatano hii kupitia njia ya video na mara tena waliturusu kwa kufuata yeye mtume wetu mkuu nasi tuna shukrani kwa hiyo na nitatamani tokea nyumba zenu kama muna nafasi kwa upekee mpati mwa kuwaombea kuombea vijana wetu kwa roho yao ya matoleo muda wa nyakati ya hatari duniani mzima tutaendelea mnamne inayowezekana kwa kuwafikia tukitumia njia hii ya kifundi tukiongojewa maneno iwe nzuri tunaendelea kuomba mungu atapatia ushindi katika kipimo hiki na tutakuwa ninawasii ndugu nafasi ya kurudi tena nyumbani mwake ebaba katika makutano ili tupate mwakumwabudu lakini muda wapo kadiri tumekwisha isema inafai tuiseme tena mubaki wa kitume mpaka na msiku ya kuja kwa bwana mwenye uwezo yote awabariki siku ya mungu njema <mulia>